Stories Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante. Kiungo wa klabu ya soka ya Simba Claytous CHAMA ambaye ni raia wa Zambia ameweka wazi mahaba yake kwa wachezaji watatu wa klabu ya soka ya Yanga kuwa ndio wachezaji pekee wanaomvutia kutokana na jinsi ya uchezaji wao ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni kiungo au wa zamani wa timu ya Power Dynamos ya uko nchini Zambia amefunguka hiki. Wachezaji ambao nawazimikia pale Yanga ni Ibrahim Ajibu, Fai Toto na Yondani. Hao ndio wachezaji watatu kutoka kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambao wanamvutia Claytous CHAMA, kiungo wa klabu ya soka ya Simba. Hii ni Stories Zote, chaneli yako pendwa ambayo inakuletea habari za michezo na burudani popote pale ulipo. Asante. Usisahau kusubscribe.